Atata, habari yako? Nzuri sana mchungaji. Habari. Nzuri sana. Tuiname tuombe. Kuinama tena, yani kila siku ni kuinama kuomba. Jana tu ulikuwa kwangu ukaniombea. Leo tena kwa barabara mchungaji. Kuomba sasa imekuwa sasa masalamu. Nilikuwa nataka kitu kukuambia kitu kingine ya maana sana. Lakini mchungaji si kila saa ni maombi. Nafaa wakati mwingine mtoko kwa shughuli zake unamwacha tu hata anaenda. Sawa. Sasa mimi leo sio maombi, nimekuambia ni salamu. Nilikuwa nataka kuuliza ya kwamba mume wako anakusumbuanga usiku? Hajawahi nisumbua. Hajawahi? Hajawahi nisumbua kabisa. Wacha nikuambie kitu moja. Bwana wako anakutanga pangi. Mimi mwenyewe najua. Unajuaje? Mbona mimi sijai muona akivuta? Anakutanga. Na Biblia inasema ya kwamba wewe kama umeokoka, uwezi ukaishi na mtu ambaye aka anafutanga bangi. Lakini wewe ataweza kunyonga usiku. Kwani kama unataka unanifanya sijaiona bwana wangu. Sasa ukitaka kujua fanya hivi. Wacha tuende na wewe. Tuende uniitie. Mimi nikimkusa hivi kwa tumbo, akikuja kwa nyumba, akikutuma tu kitu wewe ukititila kwenda, ataanza kufuta mpangi mbele yako. Anafutanga mpangi akikasirika. Twende, twende. Twende unikio mwone. Yes, basi. Sasa wewe enda tu mwite mimi mpaki hapa. Nduku Nabali. Habari ya leo. Nimesema tu nitumanisha wakuja wakuita. Kwa sababu Mungu amenituma wewe. Kumbe wewe venye unaonekananga hivi, wewe unakuanga mtu wa roho mzuri na Mungu anajua. Mungu anajua na Mungu amekuja kunituma kitu moja, nikuulize. Ndio pastor. Najibu Mungu ukweli. Bibi yako huwa anakusumbua wako? Pastor, ni kama uko na maono. Huyu mwanamke nikimtuma siku hizi anakaa arudi sasa hiyo kabisa. Okay. Anaenda anakaa kabisa. Anakaa. Bas. Hiyo ndio kusumbua ambayo Mungu amesema anakusumbuanga. Kwa hivyo Mungu amenituma ya kwamba mpike. Akikusumbua mpike. Mimi sina mwanamke Mungu ndiye amesema. Mpike. Na ukitaka umpike unafuta bangi. Pastor. Niko nakwambia mambo ambayo Mungu ameniambia. Unamupiga banki, unavuta banki na unampiga. Sasa mtu hata wapi? Banki mimi niko naye. Naweza kuhusia. Mimi Mungu alinituma niusenge banki. Sasa pastor? Nikuhusie. Nisaidie tu nione kama nirekebisha huyu mwanamke, nisaidie tu, nisaidie. Bas, na sasa ufanye hivi. Na ikisaidia utafanyaje? Unikawe mke wako. Hapana sasa. Okay, unipee shilingi 50. Watu wasione. Ficha. Unafuta mbele yake. Sasa namtuma. Anakataa kwenda na unafuta mbele yake. Pasta, wewe ni mtu wangu. Bii. Pasta, wewe ni mtu wangu. Unaanza kufuta mbele yake na unaanza kumpika. Ukimaliza tu bangi yote na unampika. Asante pasta. Yeah. Sasa? Pasta, nione kama nitarekebisha mwanamke. Sawa. Sawa. Barikiwa pasta. Haya. Mwanamke ni kama pia pasta, maona hii. Billiard. Billiard. Mwanamke. Billiard. Ona, nilete maji hapa. Wewe kazi yako ni kutumatuma tu mtu, yani mtu hawezi kaa hata kwa amani. Lakini wanawake wa siku hizi, ngoja hapo kidogo. Mtu kutumwa ni kama. Hii ni nini unavuta? Hii ni bangi? Mwanamke, wachana, mimi wewe shida yako ni nini? Unajua pasta, nilikutana na yeye juzi akaniambia unavutanga bangi. Kumbe ni kweli. Shida yako iko wapi kana vuta? Sasa mbona unavuta bangi? Mnakombana? Ona pasta, mimi nikwambia nduku anavutanga bangi. Pasta, kumbe ni ukweli anavutanga bangi. Pasta, yuko haufai kuishi na mtu ambaye anavuta bangi. Ona. Hata mimi siwezi ishi na mtu. Mimi nikwambia pasta mkani. Pasta sin.
mlalasini ese paka tumekutana hapa sasa ukaniambia ukaniambia maono ulikuwa anga banki huyu anafutanga banki ona be kumuta banki yeye anafahamu mtakatifu niende alimpatia wewe acha eh au mpai